Kati ya vitu ambavyo Mungu anaheshimu ni muda ambao unampa. Yani ule muda ambao unautenga maalum kabisa kwa ajili yake. Unaelewa? Anakupa masaa 24 ndani ya siku. Unatenga muda gani wa kumpa yeye? Ama unatenga muda gani wa kuwa uweponi ama wa kutafuta uso wake? Unatenga muda gani wa maombi? Unatenga muda gani wa mfungo? Unatenga muda gani labda tuseme wa kusoma neno lake, kusoma Biblia? Ule muda ambao unautenga maalum kwa ajili ya Mungu ni muda ambao Mungu anauheshimu sana. Na ndo huo muda ambao Mungu anaweza akaumulti apply ama akauzidisha na kuuongeza katika kukubariki na kukufanikisha the way ambavyo unatumia muda. Tunafahamu kabisa wazi kwamba matumizi ya muda ndo yanayotofautisha watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Sometimes it's not about resources. Hata sio malighafi sijui niseme. Hata sio raw materials ambazo zimekuzunguka. Sometimes ni swala la matumizi ya muda. Muda ambao umepewa unautumiaje? Utofauti ndo unakuja hapo kati ya watu ambao wako successful na wale ambao hawako kwenye mafanikio, ambao hawajafanikiwa kwenye matumizi ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tu tukitazama matumizi ya muda katika majukumu yetu ya kawaida, namna ambavyo unaweza ka manage muda, unaweza kupangilia muda wako, lakini tumesahau kwamba tunapaswa kabisa kuzingatia na kutenga muda kwa ajili ya mambo ya kiroho. Hiki ni kitu ambacho watu wengi hatukijui, na kama tunakijua basi hatukichukulii serious, hatuchukulii maanani. Tumekuwa tukipuuzia na kudhani ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho ndo maeneo ambayo unaweza katengeneza maisha yako halisi ambayo tunayaona kwa macho ya nyama. Ulimwengu wa roho, zile dakika, yale masaa ambayo unayatenga kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kusoma Biblia, kwa ajili ya kumtafuta Mungu, yale masaa unayoyatenga ndo masaa ambayo yanakutengenezea maisha halisi ambayo tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Manake tukiona una struggle kwenye maisha halisi, manake hauko vizuri kiroho. Mimi nakwambia ukweli, tukiona una struggle, mahangaiko ni mengi, mateso ni mengi, hauna uvumilivu, na wewe paka unafikia hali za kuchanganyikiwa, manake ni dhahiri kabisa haujawekeza muda wako katika ulimwengu wa kiroho ili kutatua matatizo ama ili kutafuta suluhu ya kile ambacho kinakutesa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda, na Mungu anaheshimu sana swala zima la muda. Muda ambao anakupa unautumiaje? Hiki ni kitu ambacho unapaswa kuzingatia. Sasa neno la Mungu liko wazi kwenye kitabu cha Mathayo, anazungumza, anasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tu utapenda huku na huku, au utachukia, hautapenda. Sasa ni vitu ambavyo pia vimekuwa vikila muda wako na Mungu wako, vimekuwa vikiondoa muda wako kwa Mungu wako. Huenda yakawa mambo mengi sana, lakini nataka ni stick kwenye hivi vitu viwili, na nijue ni namna gani unaweza ukavicontrol, na namna gani unaweza ukaingia kwenye maombi katika kuhakikisha na viombea ili uweze kuwa salama. Usiingie kwenye laana ya kutumikia mabwana wengine na ukamsahau Mungu wako. Usiingie kwenye laana ya kutumikia vitu vingine na ukamsahau Mungu wako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunasaidiana, na ni msaada ambao tunapewa na Roho Mtakatifu kupata maelekezo ambayo yatatusaidia at least tuishi salama katika dunia isiyo salama. Tuishi kama Mungu anavyopenda, ama kama Mungu anavyotaka. Tuishi sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo tunakumbushana tu mambo ya msingi hapa, na kama utakuwa unahitaji ushauri zaidi, maombi na maombezi, nambari ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Tunakuombea, lakini pia kuna mahali tunakushauri, kwa sababu vitu vyote sio vya kuombewa. Wakati mwingine umekosa tu maarifa fulani, kwa hiyo unaweza kaeleza tatizo lako labda kwa kupiga simu, ama kwa kutuma voice note, ama kwa kutuma message ukaeleza tatizo lako. Wakati mwingine tunakupa tu maelekezo kwa jambo ambalo unalipitia, fanya hiki, na unashangaa mambo yanabadilika kabisa, unakuwa salama na kila kitu kinaenda poa. Lakini wakati mwingine tunaona kabisa unahitaji maombi, then we pray for you. Tunaweza tukakuombea hapo hapo kwa njia ya simu, ama kama kuna namna nyingine yote tukakushirikisha ili tuweze kuingia kwenye maombi, ili utoke kwenye hiyo situation labda ambayo sio nzuri na unaipitia kwa wakati huo. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunaifanya duniani kote ama ulimwenguni kote, kwa sababu ni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunakufikia mahali popote ulipo, wala hata usiwaze ukasema mimi niko mbali sana, nitapataje huduma labda katika kuombewa ama kushauriwa. No, tunawasiliana na kuna namna tunasaidiana vizuri kabisa mahali popote ulipo. Mungu ametupa hiyo neema ya kukufikia kwa njia ya mtandao. Kitu ambacho tunakizungumza ni kwa habari ya vitu ambavyo vinakula na vinakula muda wako kwa Mungu wako, na ni vitu ambavyo kwa sasa vina nguvu sana. Naweza nikasema vina nguvu sana. Kuna swala zima la kazi
ama biashara, chochote ambacho unawekeza muda wako katika kukifanya, kazi, biashara, ni vitu ambavyo mara nyingi sana vimekuwa vikitengeneza wewe kumsahau Mungu wako na kusahau ratiba ya wewe kuwa na Mungu, kazi. Na ndio maana watu wengi leo unaweza kuwauliza akakwambia I'm very busy, yani hata kanisani sasa hivi siwezi kwenda, yani sasa hivi hata kwenye zile ratiba za maombi ambazo tulikuwa nazo kabla siwezi tena kushiriki, siwezi kwenda kwa sababu naenda asubuhi sana kazini, wakati mwingine narudi nimechoka sana, hata maombi ya usiku naweza nisishiriki, ni lale mapema, niamke mapema tu niende kazini tena. Nataka nikwambie, yani hilo ni shimo moja baya sana ambalo unajichimbia mwenyewe. Sijakwambia uache kazi, sijakwambia udharau kazi, lakini as I can tell you ni kwamba tengeneza muda wa kuwa na Mungu. Yani muda wa kazi usikubane ukamsahau Mungu. Yani kama kazi ndio inakufanya unaacha kuomba, kazi inakufanya unaacha kwenda kanisani, kazi inakufanya unaacha kusoma Biblia, kazi inakufanya unakuwa sio mtu wa kufunga tena, yani kama kazi inafanya hayo mambo, nataka nikwambie hiyo kazi ni mpango wa shetani. Hakuna kitu ambacho Mungu anakileta kwako kama baraka halafu kikamtoa Mungu kwenye maisha yako. Biblia iko wazi na tueleza kwamba baraka ya Mungu haina majuto. Yani haiwezekani Mungu akakubariki kwa kazi halafu hiyo kazi ndio ikakuseparate wewe na Mungu, ikakutenganisha wewe na Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Yani we have to be, kuna vitu ala hata vihitaji elimu ya chuo katika kuvidiscuss. Huo haiwezekani kabisa ikawa ni baraka ya Mungu. Unless otherwise wewe umeamua kubadilika hapo katikati. Ukaamua tu kubadilika, kuwekeza tu nguvu zako zaidi huko na ukaamua kumwacha Mungu. Lakini kazi ndio imekuwa moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo linawakumba watu wengi. Na ukiangalia kwa undani unaweza kuona kwamba sasa si hatuwezi kuishi bila kazi. Na shetani ameweka hii mindset kwamba hatuwezi kuishi bila kazi. Kwa kazi ni lazima. Obviously hata Mungu anazungumza kwa habari ya kufanya kazi, kazi ni lazima. Lakini balance ya kazi na wewe na Mungu wako ndo kitu tumekosa hapo. Balance, namna ambavyo unaweza ukabalance muda wa kazi na ukabalance muda wa Mungu wako, hiki ndo kitu tumekosa. Nenda kamuulize Daniel. Alikuwa mwaminifu sana, pamoja na kwamba alikuwa na majukumu mengi ya kiserikali, alikuwa kwenye uongozi kipindi cha Nebukadreza na viongozi wengine, alikuwa kwenye utawala, lakini kuna namna ambayo alikuwa anajua kabisa nina maombi mara tatu kwa siku, lazima nichomoke ofisini niende nikapige magoti, lazima nichomoke ofisini. Na ndo kitu ambacho mpaka wale wa viongozi wengine walikuja kunotice, wakaamua kutengeneza tatizo lingine kupitia kile ambacho alikuwa anafanya Daniel. Lakini alikuwa na ratiba, pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo kazini, lakini alikuwa na ratiba. Biblia inatueleza wazi kwenye kitabu cha Daniel ya kwamba alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, anaomba mara tatu, manake lazima atoke ofisini mara tatu ama atoke ofisini mara kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kutengeneza mambo yake ya rohoni. Hasa ni kitu ambacho mwenzetu alielewa, lakini sisi tumekosa huo uelewa. Hatuna hayo maarifa. Hayo maarifa yametupitia mbali kabisa. Hatuelewi. Tunaona tuwekeze tu, unajisahau, unakuwa busy, hauna utaratibu na Mungu, uko busy na majukumu, uko busy na kazi, mtu wa kusafiri sana, mtu wa kurudi sana usiku. Ni sawa kazi na kubana unarudi usiku, lakini Mungu anachokitaka, pamoja na kwamba unarudi usiku, lakini usikose. Anakusubiri kwenye chumba cha maombi, lakini marangapi haupo? Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nyingi tumekuwa tukifeli hapo kwenye hilo eneo, kwa sababu tunashindwa kubalance muda wetu wa kazi ama majukumu pamoja na Mungu. Tumekosa kubalance, tumekosa kabisa. Kuna mtu alinifuata, alikuja akasema kwamba hana muda kabisa wa ratiba za ibada, wa kushiriki ibada, hata hapa mtandaoni hana muda kwa sababu anafanya kazi siku nzima. Yani azi unaelewa, ikabidi nimuulize kwa sababu sio kawaida. Yani yeye sio robot, yani sijui wanafanya kazi gani na inakuaje siku nzima, kwa sababu siku ina masaa 24. Kwao nikamuuliza mnafanya kazi masaa 24? Akasema tunafanya kazi masaa mengi sana, alafu umeme ukikatika labda kukiwa hakuna power ndio tunapumzika hapo ukirudi. Kaambia no, sio kweli. Manake ni wewe tu hujaangalia namna gani unapata muda, kwa sababu obvious kuna muda wa breakfast. Hauwezi ukao unafanya kazi huko unapata breakfast, yani hiyo ni ofisi gani? Haiwezekani ukao unafanya kazi huko unapata lunch, haiwezekani. Na labda kama unalala hapo hapo, ofisi yako ni hapo hapo ulipo, manake na usiku pia uko kazini, yani na usiku pia unaendelea na kazi, hakuna ratiba ya mapumziko. Okay, akasema mpaka umeme ukikatika ndo tunapumzika. Umeme usipokatika mwezi mzima, manake tunazungumzia masaa 1000 ngapi ambayo mtakuwa mnafanya kazi, masaa 100 ngapi mmesimama tu mnafanya kazi? Si unaelewa? Kwa yani unaweza kuona namna gani watu wanatazama sana kazi, yani wanaona kwamba hatuna muda wa maombi, hatuna muda na Mungu. Yani kwamba haiwezekani ukafanya kazi masaa 24. Hata kama unafanya kazi masaa 20 sawa, yale 4 yatumie kwa Mungu. Yani the issue ni kwamba Mungu anaona wivu. Okay, nikwambie kitu kimoja tu, nikuelezee hiki kitu.
unatengeneza hatari sana ya kuipoteza kazi yako kama usipomhusisha Mungu kwenye mambo yako. Kwa sababu Mungu, Biblia inatueleza wazi, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sasa anachokiona Mungu ni kwamba kama kazi yako inatumia muda mwingi, manake Mungu yuko tayari aipoteze kazi yako ili apate nafasi. Na ni lazima kabisa, akipoteza kazi yako, mbona kanisani utarudi? Akipoteza kazi yako, mbona utaanza kupigia simu watumishi? Akikunyang'anya hiyo kazi, lazima utaanza kutafuta mikesha kanisani. Yani lazima utaanza kuomba. Utasema, mtumishi nifundishe kuomba. Nina mwezi wangapi sina kazi, nimepoteza kazi. Lazima. Sasa kwa nini tuhatarishe kazi zetu? Kwa nini tuhatarishe biashara zetu? Na mimi nakwambia ukweli, kuna watu wengi sana, I can tell you this, na nina uhakika, watu wengi sana mmepoteza kazi kwa sababu mlimsahau Mungu. Kwa sababu mlimsahau Mungu. Watu wengi sana biashara zenu sasa hivi mmepoteza kwa sababu mlimsahau Mungu. Watu wengi mmepoteza ndoa kwa sababu mlimsahau Mungu. Mmepoteza vitu vingi kwenye maisha yenu kwa sababu mlimsahau Mungu. Hiki ni kitu ambacho nakueleza kwa sauti kubwa kabisa uelewe, kwa sababu ni kitu chenye uhakika, chenye uhakika. Mungu anapoona kuna kitu kinakula muda wake, lazima Mungu aondoe kile kitu, kwa sababu yeye ana tabia moja ya kuwa na wivu. Akiona kuna kitu kingine ambacho kinakula nafasi yake, lazima ataondoe iko kitu. Na ndio maana kati ya sheria ambazo aliziweka kwa wana wa Israeli mwanzoni kabisa, akasema msiwe na miungu mingine. Yani ni kitu ambacho alikuwa anakirudia mara kwa mara, msiwe na miungu mingine ila mimi. Manake alikuwa anategemea asiabudiwe mwingine ila yeye Mungu, asisujudiwe mwingine ila yeye Mungu. Kwa sababu walipotoka wana wa Israeli walikuwa na taratibu za kuwa na miungu mingine ya kutengeneza, ya kutengenezwa na wanadamu, na wakawa wanaisujudia, wanaiabudu midoli, sanamu wanaabudu. Hasa ni kitu ambacho Mungu hapendi, na Mungu hajali kabisa kuona unafanya hivyo, hataki kabisa kuona unafanya. Akatoa maelekezo, msiwe na miungu mingine mapema kabisa. Kwa wakati mwingine unaweza kujikuta unaabudu, kwa sababu kitu ambacho unakipa muda ndo kitu ambacho unakiabudu na kiheshimu. Ukiweka muda zaidi kwenye kazi yako, manake unaabudu kazi yako, unaheshimu kazi yako, manake it is not about God now. Sio tena swala la Mungu, sio tena swala la Mungu kabisa kabisa, I can tell. Sio swala la Mungu, ni swala la kazi yako. Manake Mungu akiona huo taratibu, naweza nikakwambia kitu kimoja, Mungu anaweza akaja akaipiga biashara yako, ukabaki peke yako bila kazi, bila biashara, alafu ndo utarudi magotini. Sasa kwa nini uhatarishe hiyo yote? Kwa nini uweke hatari kwenye biashara yako? Kwa nini uweke hatari kwenye kazi yako? Na umepata maelekezo haya mapema na unashindwa kuyafuata. Why? Kwa sababu ninavyokuambia hivi hapa nafundisha, lakini kuna watu hawatasikia hili neno na watakuja kukutana na haya madhara, halafu baadaye watakuja tena madhabahuni. Baadaye watarudi tena kwa mtumishi. Mtumishi, ni kweli ulifundisha, lakini yani mtumishi, naomba unisaidie tu, unisaidie kuniombea. Labda wewe ndio unasikiwa sana na Mungu, labda wewe ndio unaanza kuja na maelezo mengi sana, lakini taarifa ilitoka mapema. Hili neno usipolisikia, na wakati wewe ndio unapaswa kubadilika, na usipolisikia hili neno, nataka nikwambie, Mungu kabla ya kuleta chochote ama kuruhusu chochote kwenye maisha yako, huwa taarifa inatoka kwanza. Kwa haya maelekezo ni uthibitisho kabisa ya kwamba siku yakikupata, Mungu atakuja kukwambia ya kwamba ujumbe haukuja. Kwa nini hamkumsikiliza mtumishi wangu? Kwa nini hamkufuata maelekezo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kinachokufanya uishi sio kazi, sio huo mshahara unaoupata hapo. Kuna miaka mingapi haukuwa na kazi lakini ulikuwa unaishi? Kwa tuache kula muda wa Mungu kwa kigezo kwamba tuko busy. Kazi fanya, nisikilize nikwambie. Kazi fanya. Mungu anatutaka tufanye kazi. Anabariki kazi za mikono yetu. Mungu anataka tufanye kazi, lakini Mungu anataka muda wake ubaki pale pale. Nimezungumza kwa habari ya kazi ambapo tuna connect kabisa na swala la pesa. Yani kuna mtu akisikia pesa, hata kama alikuwa yuko katikati ya maombi na anasikia kabisa uwepo wa Mungu, anaweza akaamka. Anaweza akatoka kabisa hapo, akaenda kwenye dili, akaenda kwenye issue. Akisikia akili ya pesa, akisikia message ya pesa, akili inamruka kabisa. Na ni kitu ambacho kimewakosti watu wengi sana. Mungu hatukatazi kuwa na pesa, kumiliki pesa, lakini yale mapenzi ya kupita kiasi yanaleta tamaa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:10 mpaka 12, ukipata muda utasoma. Lakini neno la Mungu linasema, maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Yani kutanguliza pesa kuliko kumtanguliza Mungu ambaye atakukontrol, kuikontrol pesa. Kwa sababu pesa lazima uwe na uwezo wa kuikontrol. Pesa ni kama Mungu, unajua. Yani pesa ni kama Mungu wa dunia hii. Pesa ina nguvu ya utawala. Ndio maana wengi wakipata pesa lazima watachanganyikiwa. Wakipata pesa wengi lazima watabadilisha vitu vingi sana. Matabia yataanza kuwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu pesa inaanza kuwa control. Pesa ina nguvu ya utawala. Usipokuwa na nguvu ya utawala ndani yako kwanza, kabla ya kutawaliwa na pesa, hautakuwa salama kabisa. Ukikosa nguvu ya utawala itakayozidi utawala wa pesa, hautakuwa salama. Manake nakufundisha nini hapa? Lazima uwe na utawala ndani yako kwanza, ambao una uwezo wa kutawala mpaka pesa. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza.
kama sio wewe hongera, lakini wewe unaweza kuwa shahuda wa watu ambao uliwaona. Walikuwa very normal, watu wazuri sana. Na wakati mwingine uenda hata mume wako alikuwa poa sana, hana tatizo lolote, hana shida yoyote. Lakini once milango ya fedha ilifunguka, pale ambapo pesa zilianza kupita kwenye mikono yake, kila kitu kilibadilika. Akaanza kutawaliwa na pesa. Pesa imeharibu tabia nyingi sana za watu. Pesa imeharibu hatima nyingi sana za watu. Lakini tatizo sio pesa, tatizo utawala wa kuitawala pesa haukuepo ndani yako. Na Mungu anaweza akatawala hicho, manake haukuanza na Mungu kwanza. Hakukuwa na utawala wa Mungu ambaye atakuja kukusaidia kuitawala pesa. Manake pesa sio ikutawale wewe, wewe ndio uitawale pesa. Haya maelekezo tulipoa tangia kwenye kitabu cha Mwanzo, nendeni mkatawale. Manake hakuna kitu ambacho kinatakiwa kikutawale wewe. Sasa ukijiona kwamba haukuwa mlevi kabla hauna pesa, umepata pesa umekuwa mlevi, umeanza kuvuta sigara, umeanza kufanya tabia mbaya, umeanza kuchepuka, umeanza kwenda kununua machangudoa sijui, umeanza kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo ulikuwa hauvifanyi kabla hauna pesa, manake tayari pesa imekutawala. Haujaitawala pesa. Sasa hapo ni kwenye tatizo kubwa sana. You have to be careful. Lazima uwe makini sana kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Epuka sana mazingira ya kutawaliwa na pesa. Na Mungu yuko tayari kutubariki hata zaidi. Mungu yuko tayari kutubariki. Lakini wakati mwingine anaangalia akili yako. Huyu mtu nikimpa kiasi hiki cha pesa, huyu mtu nikifungua milango ya pesa kiasi hichi, atakuwa salama kweli? Kwa sababu Timoteo pale pale tukibaki, Timoteo wa kwanza 6:10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote. Mstari mwingine unaendelea. Anasema tamaa ya fedha imewafanya wengine watangetange mbali na imani na kuteseka kwa huzuni nyingi. Wengi wamepoteza imani kwa sababu wametawaliwa na fedha. Sasa kuwa makini sana kabla ya kupata haya mambo. Ndio maana nilikueleza mwanzoni na naomba nikukumbushe tena tuweze kuelewana vizuri. Kabla hauja apply, kabla hujapata kazi, kabla hujapata biashara, hakikisha unamuomba Mungu. Mungu anapokupa kazi, akupe kazi ambayo haitakutoa kwenye uwepo wake. Mungu akupe kazi ambayo haitakutoa kwenye kusudi. Kazi nyingine zinapoteza makusudi ya Mungu kwa watu. Unajikuta Mungu alikuwa ameweka kusudi fulani ndani yako, lakini ukijiconnect na kazi fulani, kusudi lako linapotea. Kwa Mungu akusaidie kwenye hilo eneo, lakini pia Mungu akusaidie katika mazingira kabla hujapata pesa. Ndio maana wengine mnajikuta mnabarikiwa kidogo kidogo. Mungu pia anaangalia, anakupa kidogo kidogo. Kwa hata kama kuongezewa mshahara, Mungu anakuongezea kidogo kidogo, kidogo kidogo. Unapata marupurupu, anakupa kidogo kidogo. Yaani faida kwenye biashara yako, anakupa kidogo kidogo. Hakupeleki viwango vikubwa vikubwa haraka, kwa sababu anajua atakupoteza. Na kwa nini yote haya tunayapata? Kwa nini yote haya yanatokea kwetu? Ni kwa sababu hatujaruhusu utawala wa Mungu ndani yetu. Kwa kingine chochote cha duniani kinapokuja, obvious kabisa lazima kitatutawala. Kwa sababu hakuna utawala wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo ikija fedha lazima itakutawala, ikija kazi itakutawala, biashara itakutawala. Wangapi mna cancel ratiba za ibada na mnaenda kwenye biashara, mnaenda kwenye kazi? Sio kazi mbaya, sio biashara mbaya, lakini nini kinakutawala ndani yako? Manake tayari unatawaliwa na kazi, unatawaliwa na biashara. Mungu sio namba moja tena kwako. Ukiona unapenda fedha kuliko Mungu, manake Mungu sio namba moja. Namba moja ni fedha. Ukiona unaacha ibada kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, Bwana Yesu asifiwe, manake Mungu sio namba moja. Sasa wakati mwingine uenda mazingira yako ya kazi, mazingira ya biashara, uenda yakawa yanakubana sana, kazini unabanwa sana, hakuna namna. Lakini hakikisha katika kubanwa huko bado unapata muda na Mungu wako, kwenye zile break unazitumia vizuri na Mungu wako. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804. Please, naomba tuzingatie mafundisho. Naomba sana sana tuzingatie mafundisho. Usije ukarudi madhabahuni ukasema, mtumishi nimepoteza kazi. Tukikuuliza sababu, unaeleza kabisa ya kwamba nilikuwa busy na kazi kuliko Mungu, nimepoteza biashara, nimepoteza hiki. Kuna watu walikuwa waaminifu sana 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 makanisani, kwenye ibada, lakini once wamepata walichokipata, wamekimbia, wamemsahau Mungu. Haya maonyo walipewa wana wa Israeli: mtakapokula na kushiba, nyumba zenu zitakapoongezeka, mali zenu zikaongezeka, mkafanikiwa sana, ole wenu mkamsahau Bwana Mungu. Nenda kaangalie Kumbukumbu la Torati 28. Anatoa maelekezo ya baraka, lakini kuanzia mstari wa kwanza ukienda mstari wa 15 kuna laana zinatamkwa pale. Sasa Mungu akusaidie, mtapata muda wa kukusomea na kukufundisha zaidi kwa wakati mwingine. 0758 708804, namba ya madhabahu. Unapiga simu, unatuma message wakati wowote, mahali popote ulipo, na tunakufikia na tunakuhudumia vizuri kabisa. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakie wakati mwema. Tukutane kwenye ibada inayofuata. Shalom.